Alan Ochanda, KTN News. Wakati huo huo, naibu gavana wa kaunti ya Kakamega, Ayub Savula, ameapa kusimama kidete na waziri mkuu Musalia Mudavadi, spika wa bunge la taifa Moses Wetangula na naibu kinara wa chama cha ODM wa Wycliffe Oparanya. Kauli yake Savula inajiri baada ya gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na katibu wa chama cha UDA Cleophas Malala kuandaa mkutano hii leo mjini Kakamega kwa kile Savula amedai mkutano huo ulikuwa na nia ya kuwadharau Mudavadi, Wetangula na Oparanya. And who has seen for himself. We are going to convene a major meeting co-chaired by Musalia and Wetangula and all the MPs from Western Province to discuss the political agenda of this community in view of the broad-based government that has been placed in place by William Ruto and Raila Odinga. The meeting should be ignored, the meeting at court should be ignored as a flopped meeting because the representative of the people are the elected MPs, elected senators, elected governors. Meeting convened by one governor and a secretary general cannot address issues endeavoring the new community. We'll count it as an instanter and we'll treat them as political outcasts. Mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha